Tuelekee katika kaunti ya Kiambu ambapo washukiwa wawili wa wizi wameuawa na wakazi waliojawa na ghadhabu baada ya kushukiwa kuwahangaisha na kuwapora na vile vile kabisa kuwajeruhi wakazi wa eneo la Thogoto, maeneo ya kaunti ndogo ya Kikuyu. Kulingana na wakazi hao, wamekuwa wakihangaishwa na wakora hao, huku baadhi yao wakiachwa na majeraha kutokana na silaha ambazo wezi hao hutumia. Aidha, wakazi hao wanasema kuwa wezi hao hutumia bodaboda kutoroka baada ya kuwapokonya mali yao kama vile simu, pesa na vibeti. Wakazi hao wamewaomba polisi kushika doria usiku na mchana kwa sababu wahalifu hao wanapora wananchi wakati wowote. Naibu kamanda wa polisi katika eneo la Kikuyu, Evans Mose, ana haya ya kusema. Na pikipiki na wamekuwa wakisumbua wananchi kuwanyang'anya. Kama hiyo Jumatatu waliweza kutunga msichana mmoja wa university kisu, na wakati walishikwa tuliwapeleka identification police, walikuwa identified positively, ambaye waliweza kuwapia before 14. So wananchi tuweze kushirikiana pamoja ndio tuweza kushika hiyo watu kuliko kuwa subject to mob injustice. Kuna sheria ambaye wanazocha kuchukuliwa hatua ya ukweli. Kuna watu walisema hapana, hao watu wametuhangaisha sana, sababu kuna watu wako mahospitali washadugwa na visu, kuna watu hawana mikono washavujwa mikono na hao waizi, na kuna pikipiki ingine bado ya red, hao wako mpaka na buduki, wanaenda na buduki. Ukikutana nao wanakuambia weka simu hapa chini ama tukupiga risasi. Na kutoka Kiambu tuelekee kaunti ya Garissa ambapo akina